Video iliyopita nilikuwa nimelezea sifa ama ni kompyuta gani nzuri kwa ajili ya graphics design ama inamfaa sana graphics designer katika kazi zake za kila siku. So video imefanya vizuri, nimepokea maswali mengi, lakini pia watu walikuwa wanatamani kufahamu ni kompyuta gani mimi natumia katika kazi zangu. So nipo hapa kulijibu hilo swali. Kwa sasa na kompyuta mbili, ambapo moja ni laptop, nyingine ni desktop, ambapo nikiwa na kazi za nje ya ofisi manake natumia laptop, na nikiwa kazi za ndani manake natumia sana sana desktop. Kwenye upande wa laptop natumia Microsoft Surface Book 2 ambayo ni Core i7 generation ya 8 na ina RAM GB 16. Kwenye upande wa processor kama nilivyosema kwamba ni generation ya 8 Core i7 ya Intel na ina cores yani processor 8 threads 16. Lakini pia kwenye upande mzima wa storage ni SSD, natumia SSD ambapo ni 1 TB. Lakini pia kwenye swala zima la screen resolution ni naweza nikasema ni kama 4K plus kidogo, kwa sababu ni resolution yake ni 3000 kwa 2000 pixel, na 3000 mara 2000. So iko very sharp na details za kutosha. Lakini pia hii laptop iko yani naweza nikasema kwamba ni zaidi ya mtu kutumia MacBook fulani hivi ambazo watu wengi wanakuwa wanaziamini sana. Mimi binafsi nimeona color accuracy yake iko vizuri sana. Kwa kama ni mtu ambaye sana wewe labda ni photographer ama videographer, unatengeneza content za namna hiyo, nashauri sana budget ikikaa vizuri utafute laptop hii ambayo ni Surface Book 2. Pia ni detachable la vitu ambavyo sio muhimu sana. So lakini selling points kingine pia cha muhimu, actually hii computer ina GPU yani graphics card yake ni GB 6 Nvidia GTX 1650. So iko vizuri sana, So hiyo ndo laptop ninayotumia. Hii ndo second computer ninayotumia. Kwenye upande actually siwezi kuionyesha hapa kwa sababu ndio inayotumika kucapture hii audio, lakini kwenye B-roll nadhani utaiona hii laptop. So tukija upande wa pili nitakuonyesha desktop ambayo naitumia. So ngoja niweke hapa mezani uweze kuiona. Cameraman usikate, niache hivyo. Actually this one very heavy, ni nzito sana. So hii ndo desktop ambayo naitumia. Actually haina brands yoyote kwa sababu ni computer ambayo nimeicustomize, nimeitengeneza mwenyewe kwa kuunganisha parts moja moja, na nadhani siku si nyingi nitaonyesha jinsi nilivyofanya, kwa sababu kuna kompyuta nyingine ambayo naitengeneza ambayo atakuwa natumia msaidizi wangu kwenye masuala mazima ya editing. Kwa hiyo bado nasubiri baadhi ya vifaa ambavyo nimevinunua online Amazon na eBay huko. Nasubiri vikifika, wakati nitavotaka kuviunganisha kama nilivyounganisha hii, tutaonyesha na tutaelezea pia vitu vya kuzingatia unavotaka kutengeneza kompyuta. So kwa nami usiondoke kwenye channel hii. So kompyuta hii sifa zake ni kama hizi. Kwanza inatumia processor ya AMD Ryzen generation ya 9, ambapo pia ni 3950X. ina processor 16 yani cores 16. Wengi Tanzania kompyuta nyingi sana ni dual core yani processor 2, quad core processor 4 basi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kompyuta at least processor yake iwe na cores kuanzia 8, lakini luckily nikawa budget ikawa inaniruhusu kupata kompyuta yenye cores 16. Kwa watu ambao hawaelewi cores zina umuhimu gani, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, una shamba la heka moja. Mimi na watu 16 ndo kompyuta yangu, processor yangu ina cores 16, ni watu 16. Wewe una kompyuta yako ina cores 2 yani dual core, una heka moja ulime, afu na sisi tupo 16 tulime. Actually watu waliopo 16
watamaliza haraka kuliko watu wawili. Ndio maana halisi ya cores kwenye kompyuta, kwa maana unapofanya rendering cores 16 zinakuwa zote zinashambulia project moja. Afu wewe mwenye kompyuta yako nikikupa project hiyo cores 2 ziweze kushambulia hiyo project, maana yake itakuchukua muda mrefu. Na ndio maana nashangaa kuna watu wana export wedding masaa 9, masaa 8, masaa 7. Actually mimi kwa hii kompyuta so lazima la ku-export wedding ni si chini ya dakika 60. So maelezo yamekuwa mengi sana. Processor ndo hiyo AMD Ryzen 9 3950X 16 cores ndo hii processor yake. Kwenye swala la RAM, hii kompyuta ina RAM GB 64 kwenye swala zima la RAM. Kwa hiyo nimevuka pale GB 32 na matarajio yangu ndani ya miezi ijayo baadaye huko nataka ni push paka GB 128 za RAM. Kwa hiyo bado naendelea kuiupgrade kutoka kwenye swala la RAM. Kwenye kitu kingine ambacho ni muhimu kwenye kompyuta, kwenye storage. Kwenye storage upande wa Windows nimefunga SSD 2 ambazo kila moja ina terabyte moja, ambapo moja hiyo terabyte moja nimeiweka kwa ajili ya nimeinstall Windows, lakini pia nimeinstall na software. Kwa hiyo iko kivyake. Alafu kuna terabyte nyingine SSD ambayo yenyewe naitumia kwa ajili ya kufanya rendering. Kwa hiyo unapofanya rendering za projects pia, kwa sababu watu wafahamu kwamba ukiwa na kompyuta ambayo ni slow, ni ina storage ambayo iko slow, pia inaweza ikafanya kompyuta yako iwe slow kwenye kurenda. Hata kama una RAM makubwa, processor kubwa, ukafunga storage ambayo iko slow, lazima kompyuta iwe slow pia. Kwa hiyo humo nimefunga terabyte 2 za SSD. Lakini hapo kuna hard drive ambayo yenyewe kazi yake tu ni kuinstall, kuweka tu mafaili. Baada ya kuexport faili zile za project labda Premiere Pro, After Effects, 3D Max, huwa nazitoa kule, naenda kuzihifadhi sehemu ambayo ni salama zaidi, ambapo ni kwenye hard drive. Lakini pia hata baadhi ya games na nimeziweka kwenye hard drive, kwa sababu pia mimi ni fan wa kucheza game, especially FIFA. I wish one day nimpate kibonde mmoja kwenye channel yangu hii tufuane kwenye FIFA. So nimeweka kwenye hard drive, ambapo hard drive yenyewe ina ukubwa wa terabyte 16. So hapo ni kwenye swala zima la storage. Ukitoka kwenye swala zima la storage, tukija kwenye components mwingine muhimu ni graphics card. Hii kompyuta inatumia graphics card ya Nvidia RTX 3090, ambapo yenyewe ina ukubwa wa GB 24. Kwa hiyo ni kubwa sana. So hivyo ni vitu haraka ambavyo nimeviweka kwenye hii kompyuta na iko faster. Yani sijui nitumie msamiati gani kusema iko faster. Na vitu vingine ni vitu tu vya kawaida ambavyo vipo kwenye hii kompyuta, na kwa kweli imenigharimu sana. Imenigharimu sana kwa sababu mpaka sasa hivi imenikosti kitu kama 11.7 million mpaka inakamilika kufika hapa. Kwa hiyo ni uwekezaji, na kitu ambacho nataka kuambia watu actually sio kwamba niliamka tu ngasema nahitaji kompyuta mna fulani. Hapana, ni kompyuta ambayo nilitengeneza kwa muda kidogo, ambapo kwa haraka nikipiga hesabu ili ni kuitengeneza mpaka kuweza kuwaka ilinichukua miezi kama 4. Kwa maana pia kwa sababu wakati naitengeneza hii kompyuta ilikuwa ni kipindi ambapo kuna COVID, kulikuwa kuna corona. Kwa hiyo shipment ya baadhi ya vitu ilikuwa ni ngumu kupata, ama ukipata delay nini. Kwa hiyo ilinichukua kama miezi 4. Lakini baada hapo na upgrade taratibu, kwa maana kama sasa hivi nilivyokuambia ina GB 64, lakini my target ni mambo yakikaa vizuri, pia nataka niongeze RAM ifike RAM GB 128 na vitu vingine pia, kwa sababu hivi vitu pia ni gharama. Kwa sababu kwa mfano kama RAM GB hapa kuna 64, ili nipate 128 nahitaji nipate GB 64 tena, ambazo GB 64 hizo tena itanikosti si chini ya 800,000 mpaka 900,000, kwa sababu inategemea pia na hizo RAM nitanunua ni za brands gani. Kwa hiyo hivyo ni factor tofauti. So hii ndio kompyuta naotumia kama hivyo guys, ambao mlikuwa mnataka mfahamu. Ni hivyo na 2 PC ambao ni hii na my big boy
laptop ambapo hapo ina capture sauti, kwa hiyo huwezi kuiona kwa sababu actually mic imeenda kwenye laptop. So nikichukua hapa kidogo mambo yatakuwa ndivyo sivyo. So guys, I hope mtakuwa mmejifunza kitu, lakini pia niandikia comment yako, kitu gani ungetamani kufahamu zaidi kuhusiana na my computer ama vitu ambavyo nafanyia kazi. So see you next time.